Wazee, rada ni safi Bana, maniga. bana. Simeja unajua amefanya kurilis ngoma moja hatari maeji. Hatari, binvitido, Binvitido, binvian. Binvu. Sindiye tuangalie Meja. Meja na kuwa analeta vitisho kila kitha maeji. Hatari. Kwa nimechikia ame schedule jana unacheki bana amefanya kuschedule pale kwenye YouTube amesema yeye kesho nitakuwa anafanya kuleta ngoma ndechi unacheki chichichi pulata sasa unachukiwa sio unaenjoyaje ati unajua Meja ni hatari mwaji mitaani maniga inajita we decide hiyo sikata misiko anajua lakini tu mimi watu follow pale hivi mitandaoni maeji tutaweka malink hapo you already know gang you already know when Kanyanga. Sasa unaona sadi kuna wale wako na vikaragosi hapa ni vitizo maji. Ai maji watu watambie unaonaje vikaragosi maji. Hello. Vikaragosi ni kuweza. Hello. Hatari. Yeye ni movie nyingine hatari walai. Hiyo mseni mrefu aje bado. Hatari. Makatambla. Meja na dance ngeje kwa dance kwa. Na ile ya hivi, ile ya hudi. Hatari, kuna mweme ni yake mado jisione hapo, jisione na hapa kwa. Show inaendelea kusupportiva maeji. Support show hapo maeji. Hatari ji, tunacheki ma comments pale kwenye YouTube maeji wasi wa comment hapo wanasema hii show ni ngori maeji wasi waendelee kufollow maeji Meja unajua kirelease ya ni holiday bana hadi unachekia ni holiday maeji hizo dance ni hatari aje hatari lakini ile vikaragosi ndio iko inangora mtu maeji bana hatari hatari mali hatari binvu Meja hatari meja okwonko kwonko nakatambla kazoze